Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit signature nous avons dit que nous avons dit que nous la opération Bushu Ikayao Ngongio Maori. Na mwane nonondo bwa Kongori. Le katibalimu. Sanga sinilo. Zine za chongeze Ikayao. Mime kanga mbrogo wanu. Kama bukana. Heni zijirio Maori. Nga zijirio asibabu ni le katibalimu. Wa ministry of yatia. Ze 105 million d'euro. Ano mkaba wajo sila jaratembe zizi wao. Iyo. Ya chongeza leo inu. Wananasi walo Maore, wadungu hama washenzi, wadungu hama lezembe za Botswana, wende watulwa yavo, wajewa vuruzo mzuhani. Na mwanao mkataba daonu. O mkataba unu, uja sababu hindi, ilo wakomori wake hashiri. Ilima elewe zabari, na mangali yendo wakomori. Zankiliza hanga zifanyi hati wakomori ngedi ngosi. Zabari le 22 juillet 2019. Le 22 juillet 2019. Le 22 juillet 2019, aminiswe faka utu mkataba unu. Yiningiwe na sababu, ok? Mkataba unu uwo uwo. Mkataba unu da unu uwo uwo. Raisi taki. Haniki wao. Kaya o. Mze alimlaha hili ukashahidi. Akashahidi armele ekatibalinu. Mze alimlaha hili. Lekatiba nalinu wilo raisi taki haniki wao lo hahara ulita mwono. Hahara ya mageta yari. Ya ulo ya afe shaka tukuba luka maore ina ya Faransa. Wanunga wano waladhimu wa elewe. Karna wara leo inu kama ore ketone suwa ni mfaransa. Haka likubali leo inu yoka. Shesi wa shahatu, shakomori. Shamaore, shilasha Faransa. Yue mbabi yue enda munge tuwa utikaranzi. Ezi tuwa na juwa enda ngeri kubali. Yani, maore ngeni siwa ni mfaransa. Shamaore, yue tia Faransa. Donc haureje harmale katibalinu le katibalinu wilo wilo raisi taki haniki walu walitemono haraya raisi johari le katibalinu wilo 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 haniki walu walitemono haraya dalinu wilo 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 da yuero wakati wa raisi johari kaya o mzeo hangu abel halifa nga wana monga weyaho raisi mzamanu hale jumbala wana bonge kaya wajau ne depite wa mando ya juso mhono wakati na kaurema uhuru mze wangu Abdel Halifa ngao yavo ngao na mwonga yavo kaya o suhishimo kana ngao mwongoni mwandu kaya o wanzi ya tareke ya hentinu beke henti ketu juwe tafsiri ondo wa madani Abdel Halifa ngao shahidi raisi johari le katibada linu wilo wilo ya mzungu ya mfaransa hajaha mwono ya sinye mwono tiba hii ya mapesa danuwa yo. Yaridi wadwe tolwa doe sambursu za wana wakomori. Wadwe nikiwa wande wosuma Faransa. Raisi Johari hama sijao katuta mwono katiba hama nilu. Haharaya Raisi Johari. Raisi Azali, ili mwelewe nono nubwa komori. Raisi Azali, ando milsez. Ele katiba nilu wilo. Hajaha tsaho ya temono le katiba linu. Haharaya. 2016. Kwa wakati wakati kama problem, wakati woo, il vient d'être élu. Ha? Gene suti ya hejua. Gene suti ya population. Diza ya vita dan l'opposition. Ani, shahitua shiko mafuzi juu. Raisi Azali, hahara utakatiba omhono unu. Yode mana ndrejeyo harame dati inu. Mwiliwa na wano. Le 22 juillet 2019. Eze voti zika maha hindi. Le 26 mai 2019. Banda raisi azali ze voti zare weka ya o. Ya inyo afriken. Wahara ya ze voti hizo. Ya inyo europeen. Kwa jakubadu uvalide ze voti hizo. Ya opposition. Hesente hantiwa. Ya opposition yo mobilize. Raisi azali ngeo inu harmelu wa kimangarabao. Turbulence. Il y a une turbulence.
Katujwa ngupuna da hubira, okay, ni African. Wamba kabajajiri voti komor. Ya opposition, ngeo mobilize. Hondo bahani kaya o. Mwono. Le 14 juillet, ha invité wa Faransa. Ha participe fara. Arma e fete 14 juillet. Hondo bahani bande. Faransa na kara isi azalinge afebli. Ya una kara isi azalinge na bezwe ne Faransa wakati hula. Yena bukana ngosinye banu ngarjo kubali keze voti zimirindo rihusuteni. Hondo banu waka ujele katiba yu. Na mangale ze dati bangizwa muhimu. Le 22 juillet. Na mangale ze dati bangizwa muhimu. Ani Raisi Azali hata uwe shahiri cha Beiti Salam. No ya huze maore. No ya kubali uke maore ilati ya Komoro. Doke nga garjo kana ngasina. Wanukaya waulua wazida muzaha uzitiha sumabule maure ila. Gasina wana nyasi kaya o. Wadhulumi waze nafsi ya muzaha sumabule maure ila. Raisi Azali hafani nuramba o. Otra hizon. Amini suefu. Le 22 juillet banda. Yesirikali ya Komor. Wanza wa rekonese wa harma ule mengu banda. Wali yu harma. Shaizungu zungu. Yani nuramba waloibi nilijuu. Tainu. Le 22 juillet, Amini Soefu, hende hata mwono, hende hata mwono le katibalinu. Hondo bahanu, waka ujele katibalinu, yende mana leo inu, sirikali ya Komori, watujo subuti wa hini ambeka ngwazi yao ye meli chinje mzuani. Changwa ujo kwa harado faneze komunike, waduamba rini kwa mapesa. E mapesa ya nziwa banu, nga sinayo pia banu. E mapesa, mtsaho. E mapesa ya nzi waba anubwa Komori. Badiburi yao kana karitina rahunda. Karitina rahunda oke mapesa yanu. Oyajere yonde ya FD. Oyajere yonde de Faransa wayo. Nanu mapesa rambari wa msaada. Ha? Nanu mapesa ramboka. Libwa wa msaada. Sayanu. Ramonao. Ngabo 15 milioni d'euro. Aranse ni masegondere e superiori. Ngabo 15 milioni d'euro infrastructure scolaire et primaire. Ngabo 10 milioni d'euro environnement et aménagement. Ngabo 10 milioni d'euro projet pour l'aménagement ya Moedi. Zinu pia ikayao. Zemali zinu. Ngabo bandi kayao. Kana uhinyi. Ngaziona o. Ngazifanyo hazard mweze college. Ngabo zirengezi wao. Cheze mali zinu owinji o hazo. Ngazi jirone AFD. Donc leo inu serikali ya Komor mtije mfanya mea culpa. Il faut assumer. Hakana nyinyi ne matwanga ize operation bush ili yo. Ne rongo ijo izi operation bush tinogo zinji de dawle ya Komor ya uzia Maria Garanta itibale maklandeste. Ya operation ifu. Mono Rais Azali akaurongo wa mayot premier leo inu kaja subuti ya hamba ukana serikali ya Komor ngwazi yao. Assalamu alaikum. Dans le communiqué, vous avez fait part de votre étonnement au sujet du maintien de l'opération Wambushu. Aviez-vous des raisons de croire qu'elle serait annulée? Je ne sais pas. Ça, il faut poser la question aux autres. Mais nous, ce qu'on a dit, c'est qu'on est contre cette opération. On a engagé des discussions avec notre partenaire de la France, qui est un partenaire. Et qu'on pense que le dialogue, ça peut apporter une réponse positive plutôt que des actions comme ça. Donc j'espère, mais nous, jusqu'alors on ne sait pas, mais j'espère que ça va être annulé pour qu'on puisse discuter, voir les voix et moi, à ce qu'effectivement la paix et la sécurité règnent hein, dans notre pays hein, et dans la région, on a tout intérêt. Non, mais si l'opération est maintenue, quelle sera la réponse des autorités comoriennes? Mais écoutez, quelle réponse? C'est une bonne question. On n'a pas les moyens d'aller l'arrêter par la force. Là, on va se prendre, on va prendre pour avec les autorités pour essayer de voir en fait comment ils peuvent arrêter ça. Mais en tout cas, on ne va pas rester insensible à ça. Et actuellement, au moins 70 personnes par jour qui viennent à Anjouan de Mayotte, est-ce que vous pourriez stopper ça en mesure de représailles? Bon, ça c'est trop tôt. Bon, on attend. Hein, on attend pour voir effectivement si la sensibilité a pris, qu'on s'en fera pour discuter. Et c'est là on va voir cette question-là, comment on va la répondre. Hein?
Zali, Hajihundu Ngeharma, Hawanziro, Mwanzo reconnaissance internationale, le Katibeka ou Aliharaya 2016. Le Katibeka ou Raisi Taki Aliharaya. Le Katibeka ou Raisi Johara Aliharaya. Raisi Azali Halita Mwanzo. Et comme on a mangé l'arma le Katibalino, Gaboba Hanouanu. Hein? Gaboba Hanouanu, Tsaïnu. La mise en œuvre par l'Union de Comores d'un programme de lutte efficace contre les départs irréguliers d'embarcation vers Mayotte. Ça y est, nous. Yanzi Wawano, ka yedaoule à Comores, ça y est, nous. Gwadjouziya, yema kwasa kwasa, interdisant le transport de passagers en kasa kasa. Yedaoule à Comores, Armanoti ya faniwa au jo faniwa gejozia yemakaswa kwaswa kana ujo rohanzuani hoda maori hiyo indirectement abeda ule komor ikubadu kama ule ilati ya France ilati ya Komori ikale wene serikali ya Komor watoa noti ukana wajozia na mnazo nzuani kana ujo henda wajo mrejeza abunzuani oti hatu izone zajira armani swala linu donc lewe yinu Eche zungu zungu shakane sirkali yazali na minisuefu wabehe Komori harumede raja inu. Shede shatongeza leo inu operaso mbushu ya hima. Shede shatongeza leo ini sirkali ya Komori. Wajo ukaya haruma kominike. Dizo. Usikwa leo unu. Soa ndis Komorien. Watolo wa maore hujanzuani. Wano operasyo inu sange fanishi hao ngiwa nkuru. Tizemba banukana. Hata mdo watulule 23 avrili. Gejo hura kaka mjaba kisha mkomori iho, watoa pia. Ha? Beketi ono, mazanga ya mdu ambari estela, laka uliza hariharu. Ibanu paro isha Yusufu mzungu. Bu estela, isha ilo upade unu wa jirujo huja. Isha, ngaribaki yu harma, upade unu, wakomori wa ili yokana, Rais Azali haka utamu mwele katibalinu, ili ya rekonesewa ni Faransa yokana, nge prezida. Yonde mana maona, badele katibalinu atongo leka yao, Harenge fumvu le 14 juillet, le 25 banda le 22 le katibato mwono, reisi azala reje moroni, mwono wakati uo, ya Union Européenne, mwono wakati uo, ezen timbali nambali, zani zo toze komunike, ilu kubali, sirikali, ya zali. Izone zajiri, lewe inu ananyasu aloma ore, msakrifie lo asibabu, hirishaezi. Se patrotar. Haa. Hukana le katibalinu de la tuangeza lewe inu na mzambondro de la tuangeza lewe inu wananyasi wa Tanzani wananyasi wa Bushi ha wakauha wendo wafone mikataba ndaona ndaona maore hukana yaba hukana one pli rua kele rua wa Tanzani ni wa Bushi ni wane sa hukana esi esi wanze kongo urano wa Komori Ranze Komori wa sinikatiba. Wakubalu kama urela tati hao. Kujwa masisi. Wendo bahanu pour la première fois. Maona Tanzani. Wenda maore. Maona Bushini. Maona Morisi. Maona zenti za kaurisutene. Walisofana mikataba. Ndaona maore. Ndawenda ulea Komori. Wakubali. Wakante mabunguno. Ili ndawela Faransa. Warenge maore wafanizu wanzao. Sisi. Mwahanjume. Karina wamba ukana. Narariga maureli lijezebamu. Haa. Hoti liholi liyo. Kwa karna ushina rwaneni mzungu. Shee duwa. E haki. Zaki binadamu. Yeranyeke yaonge maure inu mahashirini. Hafanye maesha hae. Hukajavu lumi wabali wajavuri zonzuani. Na muimagineho. Ye maesha joka ukanuwa nruwao. Na muimagina owana wawawa nruwao yuka yao. Imaminuwe kwa naka utoore wajoka wantwa maore o wanao wajoka uyashije na muimajina mbri afana maha ishirini maore ya javur zonzuani ya mbri wajoka uyashije na muimajina wate kwa sekasi zilo ningwa nima za nungozinu izo nizo lipada wa sirikali ya Komori ya wakana ile patrotar ya ureje ningoni ele shawiri zima kabati maili ya patransi solisyon harumele suala linu kabati mwabira ya decizyon gyo na moroni Beuzia Maria Garanta ya tibali ma clandestin hujanzuani. Yende le suala linu bahi.
kabati mikataba na hula na deklarasyon na komunike wadwe bahane suala lili yo au kanati renge wakati mwenji armole suala linu nabo rikana madaya saya shagar jowli jarjeri li detaye sharika handa handa nuskwa leunu rimike ni mbabi isha tsongeza umkataba unu watu lomhundu inuika uladhi mikenge kwa fidansiel sha Facebook FM rijundua riparisa likatiba linu ngasini ilo kwa unu suanifu wahalu.